tuko nyuma ya rais ambaye ni mmoja wetu wa wazee, ile matamshi ama ile maneno alitoa kule ilikuwa inalingana na matakwa yetu na vile tungependa kuendeshwa kama Wakikuyu, kama jamii hii. Kwa hivyo naona kuna wengine wanasema mzee rais ameingilia kanisa. Hapana, rais aliongea kitu ambaye hakuna mtu hawezi sema, kwamba unapopata pesa ama unapopata mchango, tafadhali jaribu kujua hiyo mchango imetoka wapi, ni aina gani, isiyo ikawa ni mchango inaweza kukuletea mambo ingine. Nimesema hapa tulikuja sababu ya sherehe ya Dr. Kagadhi Yeshuru ambaye anatoka area hii ya Murang'a, na ni moja ya ile kitendo chetu cha wazee. Lakini cha maana kwetu inakuwa ni kuleta amani katika jamii yetu sisi zote, mpaka watoto. Mnajua pahali mzee yako hapaharibiki neno, na mzee hakimbii, kazi yake ni kuangalia ajue hii kijana yangu nitamfanya hivi, nitamueleza hivi. Mnajua vile Kibaki alikuwa anasema, mambo si mbio, mambo ni polepo, na Kenya inaendelea. Na hiyo ndio sisi tunafanya. Sisi tulipea Uhuru Muigai Kenyatta manto uongozi mwaka wa Novemba 12, na tulipompea tunaketi na yeye, na kila wakati tunaketi na yeye mambo ya kuleta amani katika jamii yetu na Kenya mzima. Mwaka hii tumesema ni mwaka wa uchaguzi, na sisi kama wazee lazima tuangalie jamii yetu vile imekaa, si ni kweli hivyo? Kwa hivyo tukiona wanasiasa wetu wako milengo mingi, wanatambaa tambaa, ni vyema tuangalie, sababu tusipopiga kura tukiwa kichwa moja itakuwa ni siku mbaya kwa jamii yetu na kwa Mount Kenya. Munisikilize kabisa, sababu yule atasema hatukumpea kura, na yule mwingine atasema hatukumpea kura. Kwa hivyo hatasikiliza maneno yetu. Kwa hivyo ni vizuri tukae chini, tuelekee pahali moja, tukue na ushindi tukiwa pamoja. Tunaelewana hivyo? Na Uhuru akasema, na sisi tunasema hakuna ule tunapendelea na kuna ule tunapiga. Lakini kila wakati unafanya decision. Si ni kweli?